Wewe yale maziwa tulionunua jana ulivyoyaonja yalikuwaje? Mabaya sana. Sasa onjeni haya afu niambie. Hayo umeonaje? Mazuri. Usiongee kwa sauti watu watajia hapa. Na wewe umeonaje? Najilamba lamba tu. Na unaweza ukajingata. Mwanangu naongea. Wewe si nimesha kumiminia. Niongeze. Ongeza kidogo. Hapa naonyesha tu ili na nyie mkanunue. Sio mnakunywa mtindi maziwa kama maji ya mchele. Mwanangu umenisahau. Wewe si nimesha kumiminia kikombe kimoja. Nipeta nanda cha pili twende sawa. Na wewe nenda kanunue twende sawa. Yanapatikana Samora Fresh Milk.